بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام، عندنا قصة قرآنية عجيبة. تناجو قصة تكتوكا داني قرآني شاجة بسان. يحدثنا الله سبحانه وتعالى عنها. الله سبحانه نتحدثي كهوسو كسوهيشو ويقول na anatuambia ya kwamba wapo watu walikuwa wana bustani, na walipokuwa na bustani wakaweka nia mbaya, nia ya kuwanyima mazao maskini kutokana na ghalaq, kutokana na faida ya bustani ile. Allah subhana jalla jalalu, kutokana na nia yao mbaya na kwa namna walipokuwa wabaya, na kwa sababu ya vile walivolala ala hiqdi na hasadi pamoja na ubaya wa nafsi zao, Allah subhana jalla jalalu akaipiga moto ile hadika. Tasawwar, upo katika hadika kama hii ambayo imepambwa kwa miti ya aina mbalimbali ya rangi ya kijani kibichi na rangi tofauti na mimea mbalimbali, alafu Allah subhana anaipiga kwa usiku mmoja, anaigeuza kuwa kama majivu. Yote ni kwa sababu ya nia mbaya. Na hichi kisa si kwamba kimezushwa, tumesema ni cha Qur'ani na kimetajwa katika surati Al-Qalam. Allah subhana jalla jalalu anamwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuhusu ashabul janna, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا هؤلاء إنا لضالون. الله سبحانه كتك قصه سورة القلم أنا تحدثي كهسو نمنا ولبجفيتا نمنا ولبقويندا نمنا ولبفانيا lakini mwisho wake ilikuwa ni hasara na wakasema tumepotea. Mwisho wa kisa Allah subhana anasema hiyo ilikuwa ni adhabu ya dunia tu, na kama sikutubia wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lau kama watu wanajua. Akhlisu nawaya, kuweni na nia njema, wa amalu saliha, nafanyeni yaliokuwa ya mema, Allah subhana atakupeni fawqa ma fi husbanikum, zaidi ya ilivyo katika akili zenu. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha.